92. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo pamoja Bwana wokovu wake kami. Sema nataka nimjue Yesu na nizidi umeinuliwa Bwana juu ya majina yote. Kando yako mfalme hakuna mwingine anaweza kufananishwa na wewe. Ni wewe tena na leo na hata milele, haulinganishwi na ufananishi Bwana. Kila mahali ulipotembea siza na mema Bwana uliitenda. Maana tunasema wewe ndiwe Bwana, ndiwe jina lako Bwana kuliko majina yote. Baba Bwana, mchana wa leo umetutenda mema Bwana, pumzi za uhai umetupa, si kwamba tu wema zaidi Bwana, kwa sababu ya neema yako Mungu imetubeba. Sasa Bwana, niko hapa shuka chini ili Mungu kainuliwe. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa hili katika mji huu. Umeinua madhabahu haya Bwana ndani ya mji huu. Ninajua kuna jambo kubwa Bwana utanifanya. Haijalishi upepo utavuma namna gani Bwana, ulipoinuka, uliponena upepo uliko. Dhoruba ziliinuka Bwana, lakini ulipoinuka dhoruba ilikuwa. I believe this morning that Lord of this afternoon. Ya kama Mungu uko na mipango mema kwa ajili ya watu wako. Weka neno ndani yangu Bwana, kama chombo jinsi ulivyonitoa Bwana. Neema ya leo yako Mungu na Roho wako Mungu akatamalaki. Uhimidiwe maana wewe ni mwema, Bwana utafanya sawa sawa na mapenzi yako ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Kanisa lote liseme amen. Yes. Maana Mungu ameweka jambo ndani yako. Ndio. Haleluya. Amen. Usione uchache wako jinsi ama vile ulivyo. Yesu asifiwe. Amen. Kwa Bwana kila mahali alipotembea mema aliitenda. Alitenda. Je, uko na shaka ya nini? Yes. Praise the name of the living God. Amen. Geukia jirani yako, mpatie high five. Mwambie wewe ni mtu muhimu. Wewe ni mtu muhimu. Geukia mpatie sura ya tabasamu. Napenda mahali palipojaa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Bwana Yesu alisema yote msalabani alimaliza. Wewe shaka nini? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mmoja aliongea kuhusu shaka. Shaka inamaliza watu. Ndio. Hapana, usiwe na shaka. Step kwa neno la Mungu ukijua kwamba Mungu anaweza. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asitaki kuchokesha toa kwa kiti chako cha baraka. Amen. Haleluya. Amen. Nataka tuende pamoja na wewe. Yes. Kwa sababu sitapoteza muda na sina muda wa kupoteza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Marko 10 mstari ni wa 46. Hapo ulipo nataka uwe na Biblia, na hata kama hauna Biblia tumia simu. Nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu simu.
ni chombo kizuri, tuna kitu, lakini shetani hupata upende mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukaonekana you are very busy na simu yako, uonekana unaangalia maandiko katika kanisa, akili imetekwa, umeenda mahali kwingine. It's true. Kama anasema uongo. Instead uangalie Biblia kwenye simu, hata kuperuzi Facebook, unaingia TikTok na mhubiri anaongea. Akili haipo, umeondolewa. Tuchunge. Mahali nilipokuzwa kiroho, mchungaji alikuwa anasema let us have a big fight. Tuko na big fight kwa games. Yuko kwa misitu. Tunawajua big five, wale wanyama wakubwa, ndovu na wengineo. Lakini katika habari za ufalme wa Mungu tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. We have them. Biblia, kitabu, kalamu na akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na hivyo katika kanisa, kile kinachonena unanakili, akili yako haitaenda mbali. Utakuwa unafuata uangalie nimefikia wapi, na hautasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda katika jina la Yesu. Hata nikikataa ninawapenda kwa lazima. Amen. Marko mtakatifu niliongea habari hizi kwa ufupi last Sunday. Lakini nataka tuende kwa kina kidogo. Marko 10 mstari wa 46. Kisha wakafika Yeriko. Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Aliposikia kuwa Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita, aanza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi wakamkemea wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupaza sauti akisema, mwana wa Daudi, nirehemu. Yesu akasimama na kusema, mwiteni. Hivyo wakamwita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akiwa analivua lile joho, alisimama na kumwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, mwalimu, nataka kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Akapata kuona, akamfuata Yesu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Maneno mafupi, maneno ya kueleweka, na ni maneno ya kupeleka Timayo. Yes. Mwana wa Timayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inamnukuu akisema alikuwa ni kipofu na amekaa kando kando ya njia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kando kando ya unapo wako mahali kama pale, hauna usaidizi. Tunawaona vile wanafanya. Anabebwa kutoka nyumbani, anashikiliwa fimbo, anapelekwa, anawekwa kama mpaka nitakuwa halijaona kana kwamba ni kitu rahisi ama ni kitu cha uzuri. Lakini ni kitu kigumu. Kazi yake ni kuangalia wanaopita njia, wakimwambia akisema saidia. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikaangalia maneno haya kiroho. Nikaangalia jinsi anavyoangaziwa mtu huyu Bartimayo, kipande tolewa kwake nyumbani, amepelekwa mahali pale, hakuna kazi nyingine aliyofanya ila ni kuangalia wanaopita njia. Au ni usiti. Katika maisha yetu ya wokovu, katika maisha yetu ya kiroho, kunako mtu anafananishwa ama amekaa na wokoka kweli, lakini hali yake ni kama Bartimayo hivi. Hana kazi nyingine, ni atolewe nje kwa njia akae ngoje msaada. Katika hali halisia ya maisha ni ngumu na ni nzito. Inamaanisha mtu huyo amefungika mahali. Si kama kulikuwa hakuna watu wako. Lakini kwa sababu amekalishwa mahali hapa, watu wanapita wakienda. Hakuna mtu ambaye atamwambia ama atamfungulia ama atamwambia mambo ya kumwendeleza. Ignore. Kipofu. Bwana Yesu asifiwe. It's like hana kitu cha hawezi kujifanyia chochote bila ndugu yangu kwenda kumwambia eti wewe. Watu wanapita wakienda. Believe me or not, ndio mambo ambayo hata katika maisha ya kiroho tuko katika kanisa tumeokoka, lakini katika hali zetu za wokovu bado tunakaa kama Bartimayo. Lakini siku ya leo, mchana wa leo, niko na jambo nataka tuangazie maisha yetu ya kiroho. Usiangalie Bartimayo yule, lakini kuna maneno ambayo Mungu anataka kuyatimiza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekaa nikagundua hii si historia tu ya Bartimayo kitu, lakini ni halisia ya maisha yetu sisi
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali ambayo sisi tumepitia katika maisha yetu. Yaani ni kana kwamba tuko na maisha ambayo yako na pumzi, yako na uhai, lakini kuna kasoro, haiendelei. Maana unapokaa mahali pale kando ya njia, kuna kazi unajifanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani maisha yake yakawa yamekaa mahali tu, hayaendelei. Hana njia ya kujifanyia. Watu wanapita wakienda shughuli zao za kila siku. Anaenda kazini, anaenda mahali kwake, anaenda, lakini hakuna mtu yuko na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Ni apite aombe amshwe 20, 50, watu wanapita wanaenda. Yaani it's like anasaulika pale kando ya njia. Maisha yetu ya ni maisha ambayo hayaonekani na sura ya tabasamu. Kila wakati, kila siku yuko katika hali ya kulia, hali ya kuhuzunika, hali ambayo haimuonyeshi njia ya kuendelea mbele, hali ya kung'ang'ana, hali ambayo haoni kesho yake itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu si kwamba ati kama amelegea kimaisha, viungo vyake vinafanya kazi, lakini hali moja tu, kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine watamuita yeye ni mtu ambaye amelaniwa, amebeba laana, ndio maana yuko katika hali ile. Amekaa katika hali ya kusubiri yupi atapita ampatie msaada. Ndivyo vilivyo. Lakini mchana wa leo niko na jambo ambalo nataka nikupatie, nitakupeleka. Biblia inasema aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Haleluya. Aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi anapita, hakukata kauli ya sauti. Amenyimwa macho, hawezi kuona, lakini kunayo sauti ambayo yuko nayo. Aliinua akasema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Nihurumie. Haleluya. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Sauti. Nimenyimwa hiki, nimenyimwa na kile. Hii huduma siko nayo, lakini Mungu amenipatia hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipewa sauti. Haoni, lakini sauti yake ilikuwa bado inafanya kazi. Inafanya kazi. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Akasema Yesu mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauti ilibadilisha mambo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauti yake aliyokuwa nayo ilibadilisha mambo. Amen. Only that. Amekaa mahali pa upungufu. Jirani hana haja naye, lakini sauti yake ikainuka. Hivyo sisi wa Kristo wa leo tuko na mambo mengine hatuna, lakini Mungu ametupatia nafasi fulani ndani yetu. Yes. Itumie hiyo, imletee Mungu utukufu. Amen. Hallelujah. Use it. Yes. Aliposema Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Angalia huyu mtu mfupi anaitwa nani? Zakaria. Kuna kitu ambacho nataka napenda kukiangalia katika maisha ya Zakaria. Ni mtoza ushuru. Watu walikuwa kimuona waonekana hafai. Akionekana kama sio yule. Maana ni mtoza ushuru. Haleluya. Lakini aliposikia habari ya Yesu tu na ufupi wake, alifanya kusikia, si kwamba alikuwa amemuona, alisikia. Na aliposikia habari yale mambo anayoyafanya, akasema nataka nimtambue, nataka nimjue. Ndio maana wimbo ukasema nataka nimjue Yesu. Haleluya. Haleluya. Praise the name of the living God. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi, maana yeye anafanya. It's only for those wale peke yao wanaoamua kwenda na yeye. Aliposikia habari ya Yesu akasema nataka nikujue. Ni mtu wa aina gani mtu huyu? Umati kila mahali anapoenda anafanya kusikia beti kana kudibo. Kulikuwa na mtu fulani alipokuta Yesu akapona. Hata pengine alisikia habari za yule mama aliyetoka na damu kwa miaka. Pengine sasa alisikia. Ndio akasema huyu mtu anayefanya haya mambo ni mtu wa aina gani? Maana Yesu akitembea yuko na umati
Zakayo na ufupi wake akaangalia, akajaribu, haiwezekani, hafiki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapana, lazima nijipange. Kuna msemo wa Kizungu unasema, position yourself in order to receive. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii lugha yetu ya Kiswahili ama ya kinyumbani, katika kusema position, yaani unajiweka mahali ambapo itakuwa rahisi wewe kupata. Ndivyo alivyofanya huyu mtu mfupi, akajiekelea, akapata mahali, akajipandisha ili apate nini? Kuona, ama apate msaada, amuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bartimayo aliposikia ni kwamba ni Yesu mwana wa Daudi anapita, ni kipofu haoni, lakini amesikia. Pengine alimuuliza, ni hali ya kiasi? Huyo akamwambia, usisumbue, unayuka. Kunyama halawe. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia namna hiyo. Hata tunaangalia maandiko yameandikwa, unasumbua mwalimu, unatatiza. Lakini alipokuwa na ile hamaki na ile kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani, simuoni na nimepata kusikia, na leo napita kwa hii barabara ambayo nimekaa. Haleluya. Kwa barabara hii ambayo nimekaa, akasikia, akasema, Yesu mwana wa Daudi, niko hapa, nihurumie. Jirani yake akamwambia, wewe unasumbua, nyamaza. Lakini kauli yake ya usemi haikufungwa. Akasema, niko hapa Yesu, here I am today. Yes. I see you Lord. Yes. Hata kama ndugu yangu, hata kama jirani, yes, hata kama rafiki, yes, hey, niko hapa, here I am. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mahali ambapo amesikia wengine wanaendelea, lakini yeye hawezi kuendelea. Maisha ya mtu kipofu Bartimayo.